الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، شكراني لزاكي الله عز وجل نصالنا سلام زمويندي معلم البشرية بنمتني محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فما من خير إلا وقد دلنا عليه، وما من شر إلا وقد حذرنا منه. تركنا صلى الله عليه وآله وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أيها المسلمون عباد الله، خطبيتو يا جماعة يا ليو إن باب عنواني إن يسمى فن التعامل مع الناس، فن التعامل مع الناس، جنسي يكعمليانا نواتو، فاني يكعمليانا نواتو. لا شك كما الله عز وجل أممومب من آدم كتيك أمبيلي لكوبيندا كتنغمانا نواتو، كويشي نواتو، كجمويك نواتو. ولذلك قال أهل اللغة سمي الإنسان إنسانا لحاجته إلى الأنس والمؤانسة. mwanadamu ameitwa katika lugha ya Kiarabu insan kwa sababu anahitajia kuliwazwa. Mwanadamu hawezi kuishi maisha ya upweke. Allah azza wa jalla baada ya kumuumba abul bashar Adam alayhi salatu wassalam alimuumbia mama yetu ambaye ni mkewe bi Hawa, faqala Allah azza wa jalla ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا، لماذا؟ لتسكنوا إليها. kwa hiyo mwanadamu siku zote yakhtalitu ma'bani jinsihi, huwa anachanganyika anakaa pamoja na wanadamu wenzake. Katika haya matengamano, katika huku kukaa pamoja, wanadamu tabia zetu ziko tofauti, khulqa zetu ziko tofauti, kama ambavyo ardhi vile vile iko tofauti. Kuna sehemu ngumu, kuna sehemu laini, kuna sehemu kitope, kuna sehemu mchanga, kuna sehemu nyeusi, kuna sehemu nyeupe. Wahakadha banu Adam, na hivi ndivyo walivyo wana Adam, hawaja tofautiana na asili yao. Na anasema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an-nasu ma'adinu kama adini dhahabi wal fidda, khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idha faquhu. An-nasu ma'adin,
watu ni kama vile madini, sawa na madini ya dhahabu na fedha. Dhahabu na fedha yote ni madini, lakini yako tofauti kwenye muonekano, yako tofauti kwenye thamani, yako tofauti pia katika kuamiliana nayo. Uandaaji wa dhahabu inawezekana ukawa ni tofauti na uandaaji wa fedha. Hakadha nas, hivi ndivyo ambavyo watu walivyo. Kwa hiyo sheria kupitia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inatufundisha, madamu wewe unaishi na watu, kaifa tataamal ma'hum, vipi utaamiliana na hawa watu ili uwe ni sehemu katika jamii, usionekane kinyaa katika jamii, usionekane mtu wa tofauti katika jamii. Hunaka qawaid wa usul aslaha alulama fi taamuli ma'a an-nas, nadhkuru shay'an minha. Kuna misingi na kanuni ambazo wanachuoni wameziweka katika kuamiliana na watu. Ni kanuni nyingi, ni misingi mingi, lakini najtadzi'u minha ajza'an, tutanyofoa baadhi ya kanuni na baadhi ya misingi. Lidhiqi alwaqti wa qillatihi, kwa sababu wakati wa khutba ni wakati finyu sana. Msingi wa kwanza katika kuamiliana na watu, alayka an turaiya ahwala an-nasi wa maratibahum. Unapoamiliana na watu, chunga heshima za watu, manazil za watu na hali za watu. Unaoamiliana nao wana hali tofauti tofauti, wana vyeo tofauti tofauti. Hawa wote unakutana nao na hawa wote wanahitaji muamala wako. Fa alayka an ta'lama kayfa tata'amal ma'a ar-ra'is wa kayfa tata'amal ma'a al-mar'us, kayfa tata'amal ma'a ar-ra'i wa kayfa tata'amal ma'a ar-ra'iyya, kayfa tata'amal ma'a al-imam wa kayfa tata'amal ma'a al-ma'mum. Hawa wote unatakiwa ujue jinsi gani utaamiliana nao, katika yenye furaha na katika yenye huzuni, katika kuuza na katika kununua. Unakutana na watu, tambua kwamba huyu ni fulani, natakiwa niamiliane naye kwa 1, 2, 3, 4, 5, na huyu ni fulani, natakiwa niamiliane kwa njia 1, 2, 3 na huyu bwana. Na watu wako tofauti kama tulivyoeleza. Kuna mwingine anaweza akafanya kosa, kumkemea ni kumtazama kwa jicho kali. Mwingine anaweza kufanya kosa, kumkemea ni lazima utoe neno. Mwingine anaweza kufanya kosa, kumkemea lazima umchukulie hatua za kivitendo. Na inawezekana hawa wote watatu wanefanya aina moja ya kosa, lakini jinsi ya kuamiliana nao ni tofauti kabisa. Na hizi tofauti utazitambua kama utatambua ni nani ambaye unaamiliana naye. Nimetoa mfano wa kwenye kosa, lakini huu unabaki kama mfano. Katika yote mabaya na mazuri, ni lazima utambue ahwali nas, utambue maratibi nas, utambue daraja za watu katika kuamiliana nao. Na hivi ndivyo alivyokuwa anaamiliana bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na masahaba zake watukufu radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ni wapi mifano miwili ya haraka haraka? Mifano hii yote miwili inamhusisha star mmoja ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Alikuwa ni mtu wa karibu mno na Rasulullah, alikuwa ni mwandani wa Rasulullah, alikuwa ni kipenzi wa Rasulullah, alikuwa ni mkwe wa Rasulullah, alikuwa ni mtu wa karibu sana na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Siku moja aliingia kwenye mzozo yeye na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Na anasema Abu Bakar katika kusimulia huu mzozo, anasema wa kuntu ana adlam, na mimi nilikuwa ndiye mkosaji katika haya magombano. Anasema nikaenda kwa Umar ibn al-Khattab, nikamtaka radhi, nikamuomba msamaha, lakinahu aba yakbala al-udhur, lakini Umar alikataa kukubali udhuru wangu, akasema sikusamehi. Akaondoka Abu Bakar Siddiq kwa Umar ibn al-Khattab akiwa na huzuni, akaenda kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akaanza kumsimulia tukio. Ya Rasulullah, niligombana na Umar ibn al-Khattab, nilimkosea Umar ibn al-Khattab, nimeenda kumuomba radhi lakini amenikatalia. Wakiwa wanajadili haya, Umar huku mawazo yakamjia, akaona kweli haiwezekani, ndugu yangu ameniomba msamaha.
na nilikuwa naweza kumsamehe na sikumsamehe, wacha nifuate nyumbani kwake. Kufika kwenye nyumba ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, anaambiwa Abu Bakar hayupo, ameenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na yeye hatua kwa hatua mpaka kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bwana Mtume alipomuona tu, faqama wa huwa ghadban, akasimama ile hali amekasirika, anamtazama Umar ibn al-Khattab, akamwambia ya Umar hal anta tarikun li sahibi, ewe Umar, kwa nini usimwache huyu jamaa yangu? Umar, achana na huyu sahaba wangu. Laqad jitu fikum wa qumtu fikum qailan ayuha an-nas inni rasulullah ilaykum fakadhabtumuni wa saddaqani Abu Bakar, nilikuja mimi nikawalingania, nikawafikishia da'wa ya haki, nikasimama mbele yenu, nyote mkanikadhibisha, lakini Abu Bakar akanikubali. Kwa hiyo hebu mwacheni Abu Bakar Siddiq, pamoja na kuwa Abu Bakar ndiye mwenye makosa, lakini angalia alichokichunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwanza kawa mkali kwa Umar ibn al-Khattab, kwa kuwa ukali wa Umar ibn al-Khattab kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, pale ambapo atakuwa Umar analaumiwa kwa makosa, hauwezi kuidhoofisha imani ya Umar ibn al-Khattab. Ukali wa Mtume hauwezi kumrudisha nyuma Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo pamoja na kuwa Umar amekosewa, Abu Bakar ndiye aliyekosea, lakini kwa hadhi nafana nafasi ya Abu Bakar Siddiq, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akawa anamlaumu Umar ibn al-Khattab, kwa kuangalia ni ipi nafasi ya Umar na ipi nafasi ya Abu Bakar Siddiq kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lakini utashangaa tukio jingine linamhusisha vile vile Abu Bakar Siddiq, lakini jinsi Bwana Mtume alivyoamiliana naye ni tofauti kabisa na tukio hili la awali. Salman al-Farisi, Bilal, Suhaib al-Rumi radiyallahu ta'ala anhum, hawa masahaba ni katika masahaba wageni katika mji wa Makkah, ni wageni katika mji wa Madina, wametoka huko walikotoka. Kilichowaleta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al-Islam ni kujifunza dini yao. Siku moja wakiwa wamekaa, akapita Abu Sufyan ibn Harb radiyallahu ta'ala anhu, lakini hapa wanasema kabla hajaslimu Abu Sufyan. Wakati Abu Sufyan anapita, wakasikika hawa watatu, Salman, Bilal, Suhaib, wakawa wanasema wallahi ma akhadhat suyufullahi ala aduwillahi ma akhadha, tunaapa kwa jina la Allah, panga za Allah hazijatekeleza haki yake kwa adui wa Allah. Wanamkusudia wakati huo Abu Sufyan. Abu Bakar Siddiq akasikia haya maneno, akawaambia taquluna hadha li sayyid Quraysh, mnasema haya maneno yenye ukakasi kwa mtu ambaye ni mtukufu kwenye kabila la Makuraish. Kisha akaondoka, akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamweleza ya Rasulullah, nilikuwa nimekaa na fulani na fulani na fulani, akapita Abu Sufyan wakasema moja mbili tatu, na mimi nikasema moja mbili tatu. Faghadiba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Bwana Mtume akakasirika, akamwambia aghdabtahum ya Aba Bakar, in kunta aghdabtahum faqad aghdabta rabbak, huoni kama wewe Abu Bakar umewakasirisha hawa masahaba? Huoni kama umewakera kwa maneno uliyowaambia kwamba atakuluna hadha fi sayyid Quraysh, wallahi la in kunta aghdabtahum faqad aghdabta rabbak, wallahi kama itakuwa kwa haya maneno umewakasirisha, basi tambua kwamba umemkasirisha Mola wako. Ni Abu Bakar huyu huyu ambaye alikuja kwa mara ya kwanza kwa Bwana Mtume, Bwana Mtume akawa anamtetea. Na ndiye Abu Bakar huyu huyu ambaye amekuja kwa mara nyingine kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lakini kwa mara hii Bwana Mtume hajamtetea. Limadha? Li anna al-hala yahtalifu anil hal. Kwa sababu hali ya kwanza ni tofauti kabisa na hali ya pili. Hali ya kwanza walikuwa wote ni majemadari. Abu Bakar ni nguzo, Umar ni nguzo, lakini hii hali ya pili, wale ambao kawaambia maneno ni masahaba wageni, ni madhaifu,
wanaonekana hawana mtetezi. Kwa hiyo bwana mtume kulinda hisia zao akawa mkali kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wa hakadha nata'allamu fanna ta'amul wa inzali an-nas manazilihim min al-habib al-mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hivi ndivyo tunavyojifunza jinsi ya kuamiliana na watu kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inawezekana jambo likafanywa na mtu mmoja, lakini kwa mara hii ukadiri naye hivi, kwa mara nyingine ukadiri naye tofauti. Wa hadha min kamali al-aqli, na hii ni katika ukamilifu wa akili. Kama ambavyo unatakiwa utambue manazili nnas, unatakiwa pia utambue manzila yako. Wengi kati yetu huwa hawajui kwamba position zao huwa zinabadilika kwa mujibu wa hali, kwa mujibu wa eneo. Katika ofisi yako wewe ni boss, umeniajiri, utanituma, utaniagiza, utanikemea. Lakini tunapokutana mimi na wewe katika familia yangu, kwenye familia yangu mimi ni boss. Huwezi kunikemea mbele ya watoto wangu, huwezi kuniinulia sauti mbele ya mke wangu. Limadha? Kwa sababu namba yako tayari imeshabadilika. Tulipokuwa ofisini ulikuwa number 1, lakini tuko ndani ya nyumba yangu, wewe sio number 1. Mimi mwenye nyumba ndio number 1. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe binafsi unatakiwa utambue kwamba hapa nilipo mimi ni nani, nafasi yangu ni ipi, nikihamia sehemu nyingine nakuwa ni nani na nafasi yangu inakuwa ni ipi. Al-imamu imamun fi masjidihi, mamumun fi baiti ghairi. Imamu anapokuwa msikitini yeye ni imam, lakini anapoingia kwenye nyumba ya mmoja katika maamuma zake hawi imamu mpaka apewe kibali cha uimamu. Kama kala alayhi salatu wassalam, wala ya ummanna ahadukum fi baitihi illa biidhni, mmoja wenu asiongoze kwenye nyumba ya mwingine isipokuwa kwa idhni ya mwenye nyumba. Kwa hiyo kama ambavyo unatakiwa utambue ahwali nnas na maratib nnas fi taamuli ma'u, unatakiwa utambue hali zako na maratib zako katika kuamiliana na watu. Makosa mengi yanasababishwa na watu kutokulitambua hili. Ukiwa ni mheshimiwa katika nyumba yako, usidhani utaheshimiwa pia katika nyumba za wenzako. Inawezekana unapokaribishwa na yule ambaye anakutambua anakupa makana na alia, utatengewa kiti maalum, utapewa chakula maalum, huduma maalum. Unapokwenda sehemu nyingine watu wanakuchukulia kwa kawaida, na wewe pia jichukulie hivyo. Hapo ni wa kawaida, sehemu nyingine utakuwa sio wa kawaida. Kama utakuwa na nadharia hii, utaishi maisha ya amani, wala huwezi ukapata dhiki ya silani. Kwa hiyo kanuni ya kwanza katika kuamiliana na watu, muraatu wa ahwali nnas wa maratibihim, ni kuchunga hali za watu na manzila za watu na daraja za watu. Ujue huyu ni fulani, hapa naamiliana naye hivi. Huyu ni fulani, hapa naenda naye hivi. Mimi kwa nafasi hii hapa ni fulani, nafasi yangu ni hii. Sehemu hii mimi ni fulani, nafasi yangu ni tofauti na ile nafasi ya awali. Thaniyan, jambo la pili katika kuamiliana na watu, intabih lilliqa'il awwal, kuwa makini sana kwa makutano ya kwanza unapokutana na mtu kwa njia yoyote, uso kwa uso au kwa njia ya mawasiliano. Mtu anapokutana na wewe kwa mara ya kwanza, utakavyoamiliana naye ndivyo atakavyokutafsiri katika maisha yako yote, hata kama uko tofauti. Utakapoongea na mtu labda na simu kwa mara ya kwanza, inawezekana anakujua wewe humjui, amekupigia simu ukamchukulia ni wa kawaida, lakini yeye si wa kawaida. Kwa hiyo jinsi utakavyompokea na kuzungumza naye, hawezi kubadilishwa na mtu kwamba yule bwana uliongea naye hayuko kama vile alivyokuwa anaongea nawe, yuko tofauti. Hapana, itakuwa ni ngumu sana kuamini. Kwa nini? Kwa sababu ile liqaa al-awwal, makutano ya kwanza, ndiyo ambayo yanatoa tafsiri ya wewe ni nani na akili yako ipo kiasi gani na jinsi gani unawathamini watu. Inawezekana kila mmoja wetu ana yake mifano kwamba fulani mtu mbaya sana. Kwa nini mbaya? Siku moja ilikuwa 1, 2, 3, 4, nilimpigia simu akanijibu 1, 2, 3, 4, na inawezekana hajawahi kuonana naye, hajawahi kuishi naye, ni simu moja tu imempa tafsiri, au ni kukutana kwa mara moja tu kumempa tafsiri kwamba huyu anafaa ama huyu hafai. Kwa hiyo wewe Muislamu, unapowasiliana na mtu ambaye humtambui, unapokutana na mtu ambaye humtambui,
utakavyoamiliana naye ndivyo ambavyo atabeba tafsiri ya kukutafsiri wewe kwamba huyu mwema ama huyu si mwema. Kama tunapata tabu kwenye hili, turudi ndani ya Qur'an tuone mfano mmoja kati ya mifano mingi ambayo Allah ameielezea ndani ya Qur'an. Suratu Yusuf inatosha kuwa ni mfano mzuri. Katika suratu Yusuf Allah amesimulia habari za mtumewe Yusuf kuanzia utotoni mpaka utu uzimani, na akaeleza baadhi ya mambo muhimu yaliyotokea katika maisha ya Nabiullah Yusuf. Lakini nukta mbili ambazo tutaziunganisha: wakati watoto wa Yaqub kaka zake Yusuf kwa mara ya kwanza wakiwa wanapanga njama za kumwangamiza Yusuf, za kumpoteza Yusuf, za kumuua Yusuf, walipanga hizi njama, wakamshawishi baba yao, baba yao akawakabidhi ndugu yao Yusuf, wakaenda naye wakatekeleza njama ambazo wamezipanga. Wajaa abahum isha'an yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa 'inda mata'ina فَأَكَلَهُ الذِّيبُ وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ. Baba tumekwenda tukafanya moja mbili tatu, Yusuf akatafunwa na mkwe mwitu. وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ. Na tunavyokuona wewe mzee, wewe huwezi kutuamini katika hili hata kama sisi ni wa kweli. Maana yake kwa sasa sio wa kweli, lakini hata tukija na taarifa ya ukweli huwezi kutuamini. Na kweli kwa muda ule hawakuwa wa kweli. Sawa sawa? Taarifa aliyomletea Nabiiullah Yaqub haikuwa taarifa sahihi. Kwa kuwa Yaqub alikuwa kila akiangalia qara'in, anaona hapa kuna mchezo limechezewa. Akasema fa sabrun jamil. Wallahu almusta'an ala ma tasifun. Mimi sina zaidi ya kusubiri. Namtegemea Allah Azza wa Jalla, lakini hili mmenidanganya wanangu. Ukapita muda mrefu, ikapita miaka mingi. Yakatokea aliyotokea, hatimaye Yusuf akawa anamiliki hazina za chakula katika mji wa Misri. Huku kwa ndugu zake kumeingia njaa. Ukatoka msafara kwa mara ya kwanza, walipoingia tu Misri Yusuf akawatambua, lakini wao hawakumtambua. Walikuwa ni muacha ndugu yao mmoja ambaye ni Binyamin. Yusuf akawaambia muda wa mbeleni, next time mkija njooni na yule ndugu yenu. Kweli wakaja naye kwa mara nyingine. Yusuf akatengeneza mipango ya kumbakisha Binyamin, akabaki na yeye Misri. Lilikuwa ni tukio lililotokea na lina ukweli. Pamoja na kuwa walichukua ahadi kwa baba yao wakati wanamchukua Binyamin kwa mara nyingine, kwa jamani, mnakumbuka kipindi kile niliwapa Yusuf mkanifanyia makirimbanya, yani wanasema kwa mara ya kwanza niliwakabidhi Yusuf mkanifanyia madudu, na wakabidhi huyu wa pili Binyamin, kueni makini sana msije mkaniletea taarifa kwamba Binyamin imetokea moja mbili tatu watu naye, siwezi kuamini. Lakini kilichotokea kwa mara ya pili cha Binyamin kubaki Misri ni cha kweli. Wamekosa namna kabisa ya kumnyofoa Binyamin ili warudi naye asibaki Misri. Lakini angalia wakati wanapeleka taarifa kwa mzazi wao. Baba, mwanao ameiba, amebaki Misri. Tena wakatengeneza na ushahidi. Was'ali al-qaryata allati kunna fiha wal-'ayra allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Waulize hata wale ambao tulikuwa nao kwenye msafara. Haki ya Mungu, sisi tunasema ukweli kwa mara hii. Lakini walikuwa wameshaadhibu kwa mara ya kwanza. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jami'a innahu huwa al-alimul hakim. Qala akasema Yaqub bal sawwalat lakum anfusukum amra. Siwezi kuamini. Mmebuni tu na mmepanga mipango yenu, mkaamua kumwangamiza Binyamin. Fasabrun jamil, mimi juu yangu ni kusubiri kama nilivyosubiri kwa mara ya kwanza mlivyompoteza mwanangu Yusuf. Kwa mara ya kwanza walikuwa waongo, na ishara zote zilikuwa zinaonyesha kwamba hawa ni waongo. Kwa mara ya pili walikuwa wa kweli, na ishara zote zinaonyesha kwamba ni wa kweli. Lakini kwa kuwa waliharibu mara ya kwanza,
ilikuwa ni muhali sana Nabiullah Yaqub kuwakubalia maelezo yao kwa mara ya pili, fantabih liliqa'il awwal fa innahu unwanuk. Hivyo zinduka unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza, unapowasiliana na mtu kwa mara ya kwanza ndipo unapomkabidhi anwani yako. Utaichafua mwenyewe ama utaitengeneza mwenyewe. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wa ba'd. Msingi wa tatu tukimalizia kwa haraka haraka kwa kuwa muda tayari si rafiki. Husnu dhanni bin nas. Katika misingi ya kuamiliana na watu ni kuwadhania watu dhana njema. Katika madhambi ambayo yanatuangamiza wengi wetu ni kutanguliza dhana mbaya kabla ya dhana njema. Na msingi tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhunnu bil mu'minina khaira, wadhanieni waumini wenzenu mambo ya khairi. Ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm. Allah anasema enyi mlioamini jiepusheni sana na wingi wa kudhaniana. Inna ba'dha adh-dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana inakuwa ni sababu ya huyo aliyedhania kuchuma madhambi. Muislamu inawezekana akakosea, lakini hebu mtafutie udhur. أنسمع عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: لا تظن بعبد مؤمن من قوله شرا وأنت تجد فيه للخير محملا. نينو أمبارو تلسيما نغوياكم إسلام وسمدانية ذنبايا إلي حالي كنا نمنا يوتي يقول تفسيري أما يقول تفسيري نينو هيلو لكتوى ذنجيما. Kwa hiyo kama unapata namna ya kumpa udhuru ndugu yako Muislamu, mpe udhuru. Hata kwa lile ambalo linaonekana ni kosa, inawezekana akafanya hivi kwa sababu kuna 1, 2, 3, 4, 5. Leo kuna watu tumewabandikia sifa na zile sifa hawana. Na inawezekana kila mmoja wetu kama nilivyotangulia kusema ana mfano. Kuna mtu labda ulimdhania ni bakhili. Baadaye ukaja ukapata taarifa zake, ala, fulani naye anaweza kufanya hivi. Mimi nilikuwa naona hamwezi. Mimi nilikuwa naona mkono bidika. Kwa nini? Kwa sababu ulimdhania dhana mbovu. Leo inawezekana ukakutana na mtu ambaye ana uwezo. Eh bana, hali yangu mbaya, sijada naomba 10,000. Akakwambia sina. Mkamaliza hivyo. Umekutana na wenzako, eh bana yule mtu bakhili sana, yule hafai sana. Kwa nini? Na majumba yote alionayo hapa mjini anakosa 10,000. Inawezekana huku nyuma akawasaidia watu 20 na hizo 10,000. Hana tena mfukoni. Kwa nini usimdhanie kheri? Amekueleza hana, ibaki hana. Hata kama akili inakataa huyu itakuwa nayo kanifanyia maksudi, lakini dhunna bihi khairan. Hebu mdhanie dhana njema. Kwa hiyo kuna watu tumewatia hatiani limujarradi dhann. Kwa kuwadhania tu. Limetokea jambo fulani, limetokea tukio fulani, fulani hafai, fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha. Baadaye anakuja kutokea mambo unastaajabu. Ala na fulani naye yupo. Ala na fulani naye anaweza. Ala na fulani naye kafanya. Ala na fulani naye kadha. Kwa nini? Kwa sababu ulishamharibia CV yake kwa dhana mbaya ambayo umemdhania. Dhunnu bil mu'minina khaira ni msingi muhimu sana katika kuamiliana na watu. Ni msingi muhimu sana katika kutarajia kheri kutoka kwa wale ambao unaishi nao. Mimi ninayo mifano ya kutosha. Allah nistiri. Na nyinyi pia naamini mnao mifano ya kutosha kwa watu ambao mlishawaandika kwenye blacklist. Huyu hafai. Yaani jamani, mkitaka sadaka kwa fulani msipite. Mkitaka kusaidiwa kwa fulani msipite. Atawakatisha tamaa. Lakini wanatokea wakupita, wanasaidiwa, wanakuletea taarifa, mmepita kwa fulani kawasaidia. Au utakuwa muujiza huko. Kwa ninavyomjua vile bwana. Naam, kwa unavyomjua, lakini umemjua kwa dhana yako mbaya. Dhunnu bil mu'minina khaira. Wallahi lau kila mmoja utamdhania dhana mbaya, hakuna mwema atakayebaki juu ya mgongo wa ardhi zaidi yako wewe. Utabaki peke yako. Sababu kila mmoja ana yake mapungufu. Kila mmoja ana yake makosa. Kila mmoja ana nukta zake za mapungufu. Kwa hiyo hebu jaribu kufasiri mapungufu ya wengine, yale ambayo Allah atayadhihirisha kwako kwa tafsiri nzuri.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwafundisha masahaba msingi huu adhimu. Nimalizie kwa hadithi moja mbili katika yale yaliyotokea wakati wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna sahaba anaitwa Hakibu ibn Abi Balta'a. Kuna jambo moja ambalo halikuwa linafurahisha alilifanya. Halikuwa furahisha masahaba. Mpaka baadhi yao wakamtuhumu. Alifanyaje? Anasimulia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anasema nilitumwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikiwa mimi na Zubair na Miqdad. Bwana Mtume akatwambia nendeni sehemu moja panaitwa Rawdatu Khakh. Rawdatu Khakh. Nendeni pale kuna mwanamke mtamkuta, mwambieni awape barua. Masahaba wakapanda farasi mpaka wakafika ile sehemu, kweli wakamkuta mwanamama. Wakamwambia wewe mama kuna barua unayo tupe. Mama akasema sina barua mimi. Wakamwambia wallahi la tukhrijanna alkitab au la nujarridannaka min athiyab. Wallahi utaitoa hiyo barua au tutakuvua nguo wewe. Wewe ukileta ubaharia sisi baharia zaidi yako. Basi mama akaingia huko nyuma akatoa kwenye nywele akatoa barua akawapa. Wakarudi nayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume kuifungua barua, maandishi ya kwanza min Hatib ibn Abi Balta'a ila ahli Makkah. Barua hii inatoka kwa Hatib ibn Abi Balta'a inaenda kwa watu wa Makkah. Watu wa Makkah ni kina nani? Washirikina. Watu wa Makkah ni makafiri. Lakini ajabu kilichokuwa kimebebwa ndani ya barua hiyo ni baadhi ya siri. Kwanza Muhammad anajiandaa kuja kuwavamia. Hebu kueni makini. Huyu ni Muislamu aliyekuwa anavujisha hizo taarifa. Bwana Mtume akamtazama akamwambia Hatib, kwa nini umeandika haya? Akasema ya Rasulullah, la taajal alayya. Ee Bwana Mtume, hebu usifanye haraka kunihukumu. Nisikilize. Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ndio maana nimefanya hivi. Akatoa maelezo yake, akajitetea. Masahaba yale maelezo ya Hatib hayakuwaingia akilini. Akasema Umar ibn al-Khattab, ya Rasulullah, idhan li adrib unuqahu. Huyu msaliti mtume wa Allah. Hebu naomba nipe idhini mimi nitenganishe kati ya kichwa chake na kiwiliwili chake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuelekea Umar ibn al-Khattab. Akamwambia ya Umar, wama yudrik la'alla Allah attala'a ala ahli Badr faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ewe Umar, kwa nini unakuwa haraka kutaka kuchukua hatua? Huyu mtu alishuhudia vita vya Badr. Alikuwepo katika vita vya Badr na huenda Allah Azza wa Jall amewapa msamaha maalum wote walioshiriki katika vita vya Badr. Akawaambia fanyeni lolote mtakalofanya ila shuhudieni kwamba nimewasamehe kwa yote mtakayoyafanya. Hii maana yake nini? Ni kuwafundisha masahaba kutanguliza dhana njema kabla ya dhana mbaya. Ikiwa masahaba wanafundishwa, na sisi ni aula zaidi kwenye kuingia kwenye haya mafundisho. Kisa kimoja cha mwisho cha kumalizia kinamhusisha sahaba mmoja al-ma'ruf Himar. Himar maana yake punda. Lakini huyu sahaba alikuwa maarufu yake ni Himar. Hatujui alikuwa na mahusiano gani na punda, lakini alikuwa anaitwa hivyo. Jina lake halisi ni Abdullah. Anaisimulia habari hii ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema alikuja huyu bwana ambaye anaitwa Abdullah, alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakana yashrabu al-khamr. Bwana alikuwa mlevi. Wakana yudhiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mara nyingine anapiga story na mtume, anamchekesha mtume, na mtume alishawahi kumsimamishia hadi zaidi ya mara moja. Kwa hiyo ameletwa siku hiyo yuko mbwi, amelewa. Bwana Mtume akasema tia bakora huyo. Wakati ameenda kutiwa bakora, akasikika mtu mmoja akasema Allahumma al'anhu ma akthara ma yuta bihi ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ewe Allah, mlani huyu bwana, analetwa sana na kesi za ulevi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahabiyun. Bwana Mtume akasema la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Usimlani huyu,
kwa ninavyomjua huyu bwana, yeye anampenda Allah kama anavyompenda mtume wa Allah. Yaani pamoja na haya machafu yote yaliyodhihiri, mlevi huyu anafanya hili, anafanya hili, lakini bwana mtume anasema mdhanieni dhana khairi, ninavyomtambua huyu anampenda Allah na anampenda mtume wa Allah. Husnu dhanni bin nas, tuwadhanie watu dhana njema. Kila mtu ukimdhania dhana mbaya, hii dunia haiwezi kwenda. Utakosa rafiki. Kama ni mke utakosa kuoa. Kama ni mtu wa kuwa naye utakosa huyo wa kuwa naye. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja wewe utakuwa unamtafsiri tafsiri ambayo si sahihi, na dunia haiwezi kwenda kwa namna hii. Hii haina maana kwamba Muislamu awe mjinga mjinga tu, kila kitu yeye anapitisha kushoto. Hapana. Muislamu kama anavyosema Umar ibn al-Khattab, mimi sio mpumbavu na mpumbavu hanihadai. Kwa hiyo unayafanya yote haya ala basira, ukiwa na akili timamu ya Uislamu wako, ukiwa una uangalifu, lakini adhannu ambayo utaitanguliza iwe ni kuwadhania watu dhana njema. Hii ni misingi mitatu ya kuamiliana na watu, pamoja na kuwa kama tulivyoeleza misingi ni mingi mno. Kwa nini tunakumbushana haya? Ili angalau tuishi maisha ya amani. Ili angalau na sisi tujihisi kwamba tuko katika hii dunia ambayo ina raha zake, labda ina faraja zake, ina mazuri yake. Lau utaishi nje hii misingi na misingi mingine, utakosa ladha ya haya, utakosa ladha ya maisha, utakosa ladha ya suhba, utakosa ladha ya urafiki. Kila kitu katika hii dunia kitapoteza ladha yake, kwa kuwa kila mmoja umeshamvalisha vazi ambalo si vazi lake. Tunamuomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.